Naweza kuthibitisha kuwa hii timu haijabeba kombe la ligi kuu kwa misimu 5 sasa, lakini naweza kusimama dhidi ya dunia kusema hii timu ndio yenye mashabiki wenye furaha zaidi. Naweza kueleza kwa hii timu imesemwa sana, tena nikajaza vitabu 5 kwa hoja moja tu. Hii ni timu yenye watu wanaojua kuipigania furaha yao. Waliipenda Simba kabla ya makombe na wanaendelea kuitafuta furaha hiyo ndani ya Simba. Huu sio ushabiki wa kondakta anayesema inaondoka kisha anarudi nyuma. Huu ni ushabiki wa anayeshika usukani, anayevuka vilima na mabonde bila kuiacha njia. Kivuli mfuata anayedhubutu kutembea, na moyo uliochagua makazi yake au simamishwi na kelele za sokoni. Mnyama amekutana na wanyama wenzake katika mandhari ya Ngorongoro, wakafanya unyama wa furaha na kuacha somo ambalo alifundishwi darasani. Simba anatufundisha kupenda bila kuweka vizuizi, kwa sababu hesabu za kipato haziwezi kupima uzito wa mapenzi ya kweli. Wapo wanaosema kwanza nitimize mahitaji ndipo nipende, lakini moyo unaopenda hauhesabu sarafu kabla ya kutoa tabasamu. Na tabia ya Simba wanasema kwa vitendo, kwa makombe yatatukuta njiani, huku tukiwa tumebeba furaha yetu mabegani, kwa sababu anayesubiri furaha mpaka ashinde uikuta amechelewa kufika. Kilele cha Simba Day kimegeuka kuwa zaidi ya sherehe. Kimekuwa safari ya kuwakumbusha watu wengi kuwa maisha hayajengwi kwa kusubiri siku zote zikuchekee. Wakiwa katikati ya maumbili ya Ngorongoro, wanaonyesha kuwa kila hatua inaweza kuwa kumbukumbu, kila kicheko kinaweza kuwa ushindi, na kila safari inaweza kuwa zawadi. Upepo hauulizi jina la anayebembeleza, wapuliza wote. Hivyo ndivyo furaha umkumbatia anayefungua moyo wake bila masharti. Kuna mashabiki wa soka ambao wanaamini kwa mapenzi ya kweli kwa timu huonekana wakati wa ushindi pekee, lakini kwa mashabiki wa Simba wanaandika simulizi tofauti. Wanaonesha kuwa uaminifu uvalishwi medali wala upimi kwa idadi ya vikombe. Mti unajulikana kwa imara wake wakati wa dhoruba, si wakati anga limetulia. Hivyo ndivyo kadiri safari inavyozidi kwa ndefu, ndivyo inavyozidi kuishikilia nembo kwa nguvu zaidi. Pengine hilo ndilo somo kubwa kuliko yote. Furaha si mwisho wa safari, ni namna unavyotembea safari yenyewe. Simba wameamua kucheka, kuimba, kutembelea vivutio vya nchi yao na kuonyesha kuwa uzalendo, umoja na upendo vinaweza kuishi ndani ya jezi moja. Makombe yatapofika yatawakuta wakiwa na nyuso zile zile zenye tabasamu, kwa sababu walishachagua kuwa furaha yao isiwe mateka wa matokeo, bali sehemu ya utambulisho wao wenyewe. Hii ndio Simba Brothers and Sisters, ambayo ikiamua jambo lake lenye kuwafurahisha hakuna wa kuwazuia.